Kutokana na tatizo la ajira nchini, wanawake wameaswa kutochagua kazi kwa kigezo cha jinsia, kwani maamuzi hayo yanarudisha nyuma maendeleo yao. Kazi ya udereva wa magari na usafirishaji wa abiria maarufu kama daladala imezoeleka kuwa hufanywa na wanaume kutokana na changamoto zake barabarani. Lakini kwa mwanamke Aisha Isa mwenye umri wa miaka 39, hilo kwake si swala linalosababisha kikwazo katika kazi aliyochagua, kwani anaendesha daladala bila hata ya wasiwasi, akikamilisha msemo usemao, kazi ni kazi ili mradi mkono uende kinywani. Anasema huianza kazi yake alfajiri saa 10 na hudumu barabarani kwa kutwa nzima hadi usiku wa saa 6, ndipo hurejea nyumbani kwake. Aisha amekuwa akifanya kazi hii kwa takriban miaka 3 sasa. Ni ipi hasa siri ya mafanikio iliyomwezesha kudumu kwa muda huo? Msukumo wangu mkuu ulikuwa naona kana kwamba kazi nyingine haitonisaidia zaidi ya udereva. Je, hukumbana na changamoto gani hapo barabarani? Baada ya kugongwa, yule mwenye gari kidogo alishuka akaja akaniomba radhi. Anambia nimejiingiza mwenyewe, nimekugonga, naomba unisamehe. Lakini alipokuja askari wa usalama barabarani, akaingia kwenye ile gari ndogo akaondoka nayo. Na alipoondoka nayo, alivorudi mimi ile kesi kageuzwa, nikapelekwa Segerea. Madereva wenzake wanamchukuliaje, ukizingatia kuwa yeye ni dereva mwanamke pekee kati ya wanaume wengi wanaofanya kazi hiyo? Wajua sikizi wenyewe tunasema haki sawa. Kwa hiyo akisawa hiyo kila mmoja. Hii hata kama kazi nyingine anatafuta riziki. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida. TV na habari ikataka kujua, je, ni mafanikio gani aliyopata tangu aanze kazi hii? Jenga. Na viwanja viwili ambavyo bado sijavijenga tofauti na nyumba ninayokaa. Na watoto ninawasomesha kwa kazi hii hii. Abiria wanasemaje? Mimi nimefurahi tu mama kwa kazi yake anayoifanya, mimi mwenyewe naitamani. Anaendesha vizuri kustaarabu kushinda madereva wote wa Mbagala. Ni lipi neno lake kwa wanawake nchini? Huu ni muda wa kutafutana, sio muda wa kuangalia ni kazi tofauti ya kazi. Hamna kazi ya mwanamke wala ya mwanaume, zote ni kazi. Aidha wanawake wameaswa kutokujibweteka, badala yake wajishughulishe na kazi mbalimbali kutokana na changamoto ya ajira iliyopo nchini kwa sasa. Saumu Juma, TVN Habari, Dar es Salaam.